lakini sasa jamaa umejitokeza tumeona vitu vionja zikifanyika sasa hiyo nimelazimisha mimi kutoka pale nilikuwa nimekaa sasa umeanza sasa kuleta vitu muhimu kwanza ile trailer na wale wenzake watatu sasa mpaka watolewe katika tume ya uchaguzi ati walidanganya wa Kenya. Sio Chebukati na wazake hapana, Cherera na wazake. Pili wanabadilisha sheria ya kuteua wale ambao watateua wale ambao watachukua nafasi yao. Umeleta yale yote mswada katika mbele ya bunge. Ileleta kwa bunge siku moja inapitishwa siku hiyo hiyo hiyo. Sheria hizo zinapitishwa siku hiyo moja moja. Baadaye kesho jana Bwana Ruto tayari anaweka tume ya kwenda kutoa Cherera wenzake katika ofisi. Sasa wako kani. Sasa mimi nasema historia inarudia tena. Mwaka 60 na kitu walileta sheria kama haya. Moja ya kubadilisha sheria ya kusema kwamba mahakama iko chini ya rais. Pili walibadilisha ya kusema kwamba hakuna chama kingine, chama hili moja peke yake. Hizo zote zilipitishwa siku moja. Bunge hili ilikuwa inafanya nini hivi hapa? Tumeona sheria zote hizi zote zinarudia kama wakati mwingine. Kwa hiyo tumesema hapana. Kenya mpaka iwe nchi ya kidemokrasia. Ni sababu tumesema tarehe 7 Jumanne Alhamisi ijayo tutakwenda kule uwanja ya Kamkunji na tumalika Wakenya wote wafike pale tushauriane tulize Kenya naelekea wapi. Je, ni haki kwa wale wa wanne watolewe? Mnakubali watolewe? Mmekataa? Wangapi wamekataa nione?